Imetosha sasa. Huwezi kuona tumia simu hivyo nikikuangalia tu, na hata haunioni na kuangalia. So ni wakati wangu hata mimi. Tunaelewa kwamba tuna majukumu mengi na tunafanya kazi kwa bidii ili tuweze kukimu maisha na mahitaji yetu, but tusiweze kusahau kwamba afya yetu ni ya maana sana kwa maisha yetu. Na afya yetu ndio kitu cha maana sana tunachokihitaji ili tuweze kuishi kwa furaha na tuweze kufanya hata kazi ambazo tunazifanya. Wenye tunafanya kazi abroad na wenye tuko wako Kenya, ningetaka mjue hivi. Hizi kampuni tunazozifanyia kazi hizi zinatuhitaji tu sababu ya afya yetu. Afya yako ikizorota inakupelekea familia yako. Afya yako ikizorota unafutwa kazi. Kitu yenye ningetaka kila mtu anote. Wakati mtu amegonjeka kwa kampuni wetu wengi,